باشو باشو إيش مديولي إيش مديولي إيش زلاو إيش إيش مديان شو كيونا فونا كاتو كيميا باشو منو مكان كيميا لفيو عنق فونجيت شو شو تاني إيش مديولي باشو إيش زلاو إيش نكوسالانغو كوسالاكو كوسالاكو كيفي Mariam, ama hakika, wewe ndo mwanamke pekee ambaye ananifaa katika maisha yangu. Pia wewe ndo majibu ya maombi yangu. Bana siku moja nilimuomba Mwenyezi Mungu anipe mwanamke aliyekuwa bora. Hatimaye nimekupata wewe. Nakupenda sana Mariam. Nakupenda pia. Basi, nina maji. Ninyeshe basi. Najua bachu. Nashindwa kuelewa kabisa. Kivipi? Ile siku shemeji anashikwa kiuno na yule jamaa, alafu kuongea chochote. Zaidi unaniambia ni kosa lako. Hivi ni kosa lako kivipi? Sam. Ni kweli ni kosa langu. Ila siku ile sikukwambia kweli. Oya oya, msubiri mpaka sasa hivi mnyama anaongoza huko. Ah? Nikatalo sasa hivi msubiri mpaka sasa hivi. Wewe, sio kacheki. Wa. Samwe, ndao cheki bana tumenga mwangalia mnyama. Twende bana, ndao cheki bana Sam. Oya. Na mwana yule mdada wanafanya fanana nayo kabisa yani. Ah, pale bacho kala garasa pale. Kama maragambea yani, maji mara moja tu. Asante sana shemeji. Ni kweli nimeamini mwanamume ashindi na kitu. Usijali, ma hii sio kwa leo. Hata siku nyingine kwa na shida, unaweza kaniambia na kusaidia. Wala usijali kwa hiyo.
haikuwa kama ulivyofikiria. Bacho, usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Nina akili na najitambua. Mariam, naomba nisikilize. Hello. Nipo njiani nakuja. Namba tu niandalie chipsi kuku na uniweke kila kitu. Ah, kwa nakuja. Yangu. Ni bora hata nilivyokuona hapa. Mguu huu liko kwako. Nimepata ile hela nje nikulipe kabisa deni lako. Sitaki hata kudaiwa madeni madogo madogo. Pesa gani tena hiyo? Ha! Makubwa. Si unanidai wewe? Au unajisaulisha? Wewe kumwagiza Bacho aje kuniletea. Mbona nishalipwa na muda sana na Bacho? Kwa hiyo ushalipwa. Nishalipwa kitambo. Na wapi? Huyu mwanaume ana kirehere. Ah, Mariam, nilikuwa nakuchukulia poa poa tu. Kumbe mtamu kiasi hiki. Vipi tena? Mbona unanitisha? Usijali. Upo sawa lakini. Upo sawa. Sema wewe nenda, nitakucheki. Sawa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ina maana Bacho ile siku nilikuamini sana na nilijitoa kwako, ila kwa hili nathubutu kusema sintokuheshimu, sintokuthamini kuanzia sasa, na nakuahidi nitakuwa malaya.
Maana, ndicho unachokitaka. Kwa nini usingeniambia ukweli Bacho? Mpaka nikaamua kuchukua maamuzi magumu kwenye hili. Mariam, kila jicho lenye upevu huona mbali. Ila sio na upevu huona upotevu. Na hata ile siku nilitoka sokoni. Shemeji. Shembachu. Nakuja. Oh, mimi shemeji. Kwa mzima. Kama kwema. Kwema. Shemeji. Ilikuwa na shida nipo nisaidie. Shida gani tena? Naomba kanisaidie kufunga tangula chumbani bali. Oh, tatu. Eh. Basi tangula nakuja. Aya sawa. Aya. Asante sana shemeji. Ni kweli nimeamini mwanamume ashindi na kitu. Usijali, ma hii sio kwa leo tu. Hata siku nyingine kwa na shida, unaweza kaniambia na kusaidia. Wala usijali kwa hiyo. Ingali kwa ngumu kuamini. Ila huo ndo ukweli wake. Ni kama nuru jificha katika giza. Ila unapokuja mwanga, uzirika nuru yake. Nisongee sana Mariam. Moyo wangu bado nakupenda sana. Nakupenda sana Mariam. Sam. Nitamani sana kukuambia. Ngoja. Sasa mimi nachoona, haina haja kugombana. Nachoomba mrudiane na muishi kama zamani. Bacho, nakupenda sana. Tena sana. Na naomba unisamehe kwa yote nilokufanyia. Ila kwa sasa mimi ni mwasirika.